Na tukielekea kaunti ya Nakuru, polisi mjini Nakuru wanachunguza kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 59 anayeaminika kufariki takriban wiki tatu zilizopita. Mwili wa mwanamke huyo ukiharibika ulipatikana katika nyumba ya kakake jijini Nakuru. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa maelezo zaidi. Jamaa ya mwenda zake kwa jina Rosemary Wahu walilazimika kusafiri usiku wa kuamkia leo kutoka Gatundu, kaunti ya Kiambu, kufika Nakuru baada ya juhudi za kuwasiliana na mpendwa wao kugonga mwamba. Mwenda zake aliwasili Nakuru Januari tarehe 15 kumtembelea kakake. Anza kushungulia kwa dirisha, wakaona ni kuna gari hapa matatu. Akakaa kama kitu 40 minutes hajafungua. Tukashindwa ni nini kunaendelea. Pindi walipokaribishwa chumbani, walikumbwa na uvundo mkali kutokana na mwili uliokuwa unaoza. Lakini kwanza waliambiwa wafanye maombi. Kaomba akasema mwili imekufa atafukuka. Tukashindwa hii. Tukamuuliza wale unaweza kaa na sita yako hapa kwa bed hiyo wiki tatu. Hamsikii hiyo harufu. Anako anasema usijali atafukuka. Mwili wa mwenda zake ulipatikana umefunikwa kitandani ukiwa umewekelewa Biblia kifuani. Mmoja alienda kumshuka, akamuuliza na nini hiyo ninasikia inanuka. Akamwambia ati sijui ni mambo ya dongi, mavitu ya dongi. Alienda akamwaga, bwana ameenda akamwaga hapo, pengine ndio inanuka. Jamaa ya mwenda zake wanasema kuwa kakake Rosemary alikuwa ameoa mke watatu, ila hawakuwa wanamfahamu mke huyo. We took them for interrogation. So we have two suspects, a man and a lady. The lady is the owner of the house. Mwili unahifadhiwa katika makafani ya Nakuru Annex ukisubiri uchunguzi wa upasuaji wa maiti. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.